Okay guys, how are you? Leo nazungumzia kuhusiana na Forex. Jamani, hebu ngoja niweke vitu clear kabisa. Forex kama Forex sio scamming wala sio kitu kibaya kufanya, kwa sababu kuna makampuni mengi makubwa yanafanya Forex. Manake ile Forex day trading inaitwa ni biashara kubwa tu kwa watu wengine, ni kama hivyo, lakini sio, yani sio kitu kibaya kukifanya na sio nini, kwa sababu kuna watu wanafanya. Manake ile inaitwa day trading. Sasa sana watu wanao flip isa. Sawa, day trading ya isa. Lakini kitu ambacho kipo ni kwamba hapa ninachokuja kuzungumzia ni kuelezea uhalisia wa Forex. Katika miaka hivi karibuni kitu kilichokuja kutokea ni kwamba Forex imepata umaarufu mkubwa sana, wanaita popularity. Na huo umaarufu mkubwa sana umekuja kwa nini? Umekuja kwa sababu kuna baadhi ya vijana wengi ambao wana show off Instagram kwamba bwana, mimi kijana mdogo na miaka 20 lakini nimefanikiwa na biashara ya Forex. Na nimepiga labda nimenunua nyumba, nimenunua kitu fulani, umeona? Kwa hiyo ukisikia vile naona ingia tamaa. If he can do it, I can do it. Kwa hiyo unahisi kama labda if she can do it na mimi naweza kufanya hivi. Kitu kinachotokea ukiingia mule ndio unaona ugumu wake upoje. Yaani lazima utapoteza hela, lazima. Kwa hiyo katika hizi biashara guys, day trading yoyote, either una day trade hisa, either una day trade gold, either una day trading, kitu chochote ambacho unakifanya kwenye trading, kuwa makini sana. Na kuwa makini sana kwa sababu gani? Kuwa makini sana kwa sababu ukweli ambao upo kwenye mchezo ni tofauti na wewe unavyofikiria. Ni tofauti na wewe unavyoona. Haipo hivyo. Sawa? Inabidi muelewe kwamba hivi vitu havipo hivyo. Yaani usithubutu hata siku moja kujiingiza huko na ukahisi labda unaweza kufanikiwa kiharaka kama hao jamaa wanavyokuahidi. Hapana, huo ni uongo. Watu wengi ni waongo. Yaani wanakuambia hivyo either ili uingie wakuuzie kozi, yani wakufundishe, au wakupe zile tip, wakuuzie tip. Kwa hivyo ni vitu viwili. Eza wakufundishe, wakuingiza kwenye magrupu yao ya kufundisha, au wakuuzie tip. Sasa kitu gani ambacho kinaendelea? Kitu ambacho kinaendelea ambacho mimi nilikuwa nataka nikiongelee leo. Cha kwanza ni kama hiko nilichokisema kwamba sio rahisi kama unavyofikiria na inahitaji muda mrefu sana kujifunza. Na kama unataka kuingia inabidi unaitwa learning curve. Inabidi utumie muda mrefu sana kujifunza. Miezi 6, miezi 7, miezi mingi sana. Sababu hata wataalamu wanaojifanya sasa hizi wanapiga hiyo hela, wengi ni wazushi. Na wengi kama wanapiga hizo hela basi wametumia miaka mingi kujifunza mpaka kuwa na expert hiyo. Miaka zaidi ya 3. Sio miezi 6, sio wiki moja, sio siku 2, hakuna hiko kitu. Kwa hiyo kitu gani ambacho nakizungumza leo? Kitu ambacho nilikuwa nataka nikizungumze leo kinahusiana na hizo haya mambo ya nani ya Forex. Lakini kikubwa zaidi hapa nilikuwa naangalia hawa watu ambao wanakuuzia wewe, wanakushawishi wewe ujiunge nao au uwape mtaji alafu wao wafanye biashara na wewe. Sawa guys? Hiko ndio kitu ambacho nilikuwa na kizungumzia. Kwa hiyo katika Forex sio rahisi kama unavyofikiria. Na usijiingize kichwa utaumia. Lakini kwa watu wengine sasa ni wavivu, hawataki kuingia na kujifunza. Wanachotaka sasa ni kukaa hivi alafu wanaita kufanyaje? Kuwatumia watu wengine waweze kutrade na wao. Yaani kwamba wanamtumia mtu mtaji, yeye ule mtaji ndio anafanyaje? Anauzungusha alafu anakurudishia wewe faida. Okay. Najua kuna watu wengi sana wamepigwa. Yaani kwenye hili. Najua watu wengi sana wamepigwa. Na wamepigwa kwa sababu gani? Wamepigwa kwa sababu waliwaamini hao watu na waliwaona wanavyofanya shows za Instagram. Kwa wakawapa ile hela ili wao wafanyaje? Wawatradie. Wakishamaliza kuwatradie, warudishie wao faida. Kitu kinachokuja kutokea, wanalizwa. Sasa kuna jamaa mmoja, siwezi kumexpose jina lake wala siwezi kumtaja ni nani. Na event hii naweza nikaiweka katika mfumo ambao sio hauendani zaidi na ile time series ambayo yeye alikuwa ametumia. Huyu jamaa alikuwa mzuri sana wa kutrade. Kwa hiyo
system yake ya kutrade kuna kipindi akajiona yeye ni expert sana. Kwa hiyo akawa anaomba mitaji kutoka kwa watu wengine. Bwana njoo trade na mimi hivi na hivi hivi na hivi. Na kweli watu walimchangia hela nyingi sana. Na akawa anaoroza na kwa kwenye kutrade siku zote jamani, kuna kuluzi na kuwini. Unaweza ukapoteza hela na unaweza ukapata. Kwa hiyo katika system zake za kutengeneza na kutrade kilichokuja kutokea akafeli na akapoteza pesa nyingi kinoma. Alichofanya akala chocho akajificha. Yaani akisiwa akatoka nje ya mkoa wa Dar si wapi, lakini akajificha. Baada ya kujificha, watu sasa ambao waliwekeza mitaji yao kule wakaanza kumtafuta. Kutafuta mchizi hapatikani. Instagram kafunga akaunti zake zote hapatikani. Namba zake zote akabadilisha kila kitu. Baadaye akaenda akakaa huko chimbo, akakaa muda mrefu sana. Akastruggle mwisho wa siku akarudi kwenye surface. Lakini aliporudi kwenye surface akawa ameipata system mpya na strategy mpya, akaanza kupiga nini? Akaanza kuwarudishia wale watu ambao walikuwa amewaahidi pesa, akaanza kuwarudishia hela. Okay. Kwa hiyo baadaye sijui kama alimaliza kuwalipa au vipi, lakini issue ilikuwa hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni nini? Kitu ambacho kipo ni kwamba kuna watu wengi sana ambao wanaingia kwenye Forex. Lakini hawapigi hela hiyo kama wanavyohisi. Na kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nataka nizungumzie, kimoja wapo ni kwamba kuna hawa watu wanakuambia uweke mitaji yao kwenye Forex. Anaweza kama mtu wa nje au anaweza kama mtu wa ndani humu, Mtanzania, Mkenya, Mganda, watu wa South Africa mara nyingi, wa Nigeria na wengine wakuuzia tip. Jamani, don't ever. Mimi nakupa tu ushauri kaburi, usifanye hiko kitu. Yaani ukimwona mtu anakuja anakuambia hivyo, wewe kula chocho, kimbia kabisa hata usiwe karibu naye. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kuna watu wengi sana wamelizwa mpaka leo hii. Wamelizwa kabisa mpaka leo hii. Na hawajui cha kufanya kwa sababu ya hiyo kitu. Kwa mfano kama watu ambao wanakuambia bwana mimi njoo uwekeze na mimi kwenye nini? Labda kwenye Instagram. Kitu wanachofanya wao wanakuwa kama kwenye cycle. Wengi kwanza hata wa trade. Kazi yao ni hiyo. Wanaiba tip kwa watu hao, wanaomba marafiki zao ambao wana trade wanazitoa pale. Hivi na hivi, mwisho wa siku wanakuambia ulete tuwekeze na sisi, ukipelekea ile hela, anakuambia subiri, upo kwenye cycle unaizungusha, anaweza kukaa nao miezi miwili, mwezi mmoja. Akishamaliza muda ule, anakuambia bwana hela imeiliwa au vipi? Mtu mwingine anaweza akampa, Kwa anakuwa katika system hiyo. Na hii kuna jamaa mmoja ambaye huwa anachunguza hivi vitu. Alishaitoa akaonyesha jinsi gani hawa watu wanapofanya kazi. Umeona? Kwamba watu wanaweza kuwekeza hata 10,000 kwake yeye. Anachofanya anawalipa watu wawili au watu watatu. Alafu wao wanatoa ushahidi, ana screenshot, anaweka pale kwenye Instagram. Nyinyi watu wengine labda 9998 au 998 inakuwa imekula kwenu. Sawa? Kwa usijiloge ukaingia huko. Haya, watu wengine ni nini? Watu wengine ni hao ambao wanatengeneza pesa kwa kuwatrain watu kwenye Forex trading. Katika kitu ambacho kipo kikubwa sana, watu wengi ambao wanatengeneza pesa nyingi sana. Huwa wanatengeneza pesa nyingi kwa kufundisha. Sawa? Yaani watu wengi kwenye Forex wanatengeneza hela nyingi kwa kuwafundisha watu na sio kwenye kutrade. Kwa hiyo utakuta mtu akija akifundishwa kwa bwana mimi nakufundisha wewe jinsi ya kutrade Forex sijui ni nani, ukija akikufundisha kwa bwana nilipe labda 200,000 au 100,000. Kwa hiyo kitoa hela 100,000 yeye ndo anafaidika kwenye hela 100,000 yake. Lakini ukiingia kwenye mchezo, mbona utatabasamu mwenyewe? Mpato kwa utasema hapa nimekuja sehemu gani? Kwa hiyo guys, mimi simkatazi mtu wote asifanye hiko kitu, lakini uwe makini. Mtu akikwambia bwana mimi nakuuzia tip, kuwa makini. Akikwambia njoo wekeza na mimi, kimbia kabisa. Akikwambia njoo nikufundishe, still anataka hela yako tu. Unaweza kufanikiwa kwenye kufundishwa, lakini asilimia kubwa ya watu wengi sana ambao wanaenda kutrade kwenye Forex huwa watoboi.
wengi huwa watoboi. Sawa? Wengi huwa watoboi. Sio wote, msininakili vibaya. Kwa sababu forex ni business ambayo inafanywa hadi na makampuni makubwa. Sawa? Ni trading hii. Ni kama hadi makampuni makubwa. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho kipo. Lakini kiukweli ni kwamba haina faida hiyo ambayo unahisi wewe labda unaweza kuipata haraka haraka. Hapana. Haipo hivyo. Na wengi wanakuambia hivyo, wao wengi ni wale watu ambao wanataka hela yako kwa ajili ya kukufundisha au uwekeze na yeye ili ya trade. Kitu ambacho ni tofauti. Okay guys, have a nice day. See you on the next chapter.